Kwa hivyo mimi nataka kuambia jamaa wale hawaelewi. Hawaelewi shida ya Wakenya. Sasa sisi tulisema ati tunataka kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Tulisema mambo mengi ambayo tulisema tutungefanya. Lakini hawa jamaa vile vile walitoa ahadi. Wakati hili walikuwa naongea mama mboga, ati yule hasla, yule mtu wa chini, yule boda boda na kadhalika. So nasema namna yeye, ati chini juu, chini juu. Bado msajili alisema haya yote. Siku hizi mnasikia hiyo lugha tena? Mbona hasla mnasikia tena? Ati hasla fund napewa mkopo wa 500. 500 naanza kuanzisha nayo biashara. 500 naanza kuanzisha biashara. Yote ilikuwa ni porojo. Ahadi mingi zaidi. Ati nikiweka Biblia chini, bei ya unga itatoka 250 itakuwa shilingi 70. Imefanyika? Wanasema tio tulipata hazina tupu. Kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi katika hiyo serikali? Ilikuwa na waziri permanent secretary. Hata kasi nilikuwa naye? Sikuwa na chochote. Mimi niliambia Uhuru, ile kitu muhimu tutafanya ni kwenda kuuliza wa Kenya maoni yao, bila unataka mabadiliko tufanye. Tukaunda tume jopo kazi ambayo iliuliza maoni ya watu, ikaja kaandika ile report ilikuwa inaitwa BBI. BBI sio ndio BBI. Ilisema mengi zaidi tulikuwa tunataka kufanya. Moja yao ilikuwa ni mambo ya one man, one vote, one shilling. Sio? One man, one shilling. One man, one vote, one shilling. Sisi tulisema namna hiyo. Nasikia siku hizi wao wanaongea hiyo maneno. Hiyo maneno ilikuwa ni yetu. Na tulikuwa na sababu yake. Silikuwa na sababu yake. Sasa wao si nani alipinga? Nani alipinga? Si wakaenda mahakamani. Si waka stop hiyo mambo ya BBI. Sio? Wamesahau wali sasa. Wamesahau kabisa. Mambo mengi ambayo walikuwa wanaahidi, wengine walikuwa wanasema, wengine walikuwa wanapinga yote, wamesahau. Hao watu wako na sahau sana. Ni kama yule mnyama. Miezi sita ingetosha. Lakini hao jamaa, hata kama hawajaingia ndani huko, barua ilitolewa juzi na wale waziri wa fedha, Ukur Yatani, imeandikwa na Gachagua, anataka bilioni 1.5 ya ofisi yake ya kununua ati furniture, sijui nini hivi hapa na pale. Tutu tunanunua magari, na gari Uhuru alivachia magari mingi zaidi ambaye hazina kazi. Ati Mdabani wekiwa ofisi hata ya bibi yake. Ya bibi ya Gachagua. Sijua. Hao watu hawajui kuendesha serikali. Imezidi kuvuja. Hata Uhuru alipokuwa pale alikuwa na rogota leo na kesho anatumia. Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki tatu. Hakuna wakati yote ambaye county, serikali ya county zilikosa kupata pesa kwa miezi tatu. Ilikuwa ikikosa mwezi moja, ya pili pesa inakuja. Sasa serikali ya counties hawajalipa pesa kuanzia Januari, Februari, Machi, sasa Aprili. Pesa hiyo imeenda wapi? Hata kiendelea namna gani,
wasipopanya ile mbinu hawatakwenda pesa. Sisi na Kibaki tulijua uchumi kianza kupanuka. Ndio kaanza hizi miradi kubwa kubwa ambazo tunaziona zote. Kwa hivyo yale yote tulikuwa tumeangalia na tulikuwa najua pesa itatoka wapi. Hawa jamaa walikuwa natoa ahadi lakini walikuwa hawana nia ya kutimiza yale ahadi. Ilikuwa tu nilimwambia nyinyi hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Sasa nikitaka maliza sasa. Sili